Klabu ya Simba inahusishwa kwenda kuacha baadhi ya wachezaji ili kuongeza wachezaji wengine watakaokuja kufanya kazi vizuri. Tumeona katika msimu uliomalizika wameweza kuacha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa kama vile Agustin Okwa, Nelson Okwa, lakini pia wakaenda kumwacha mtu kama Momo Otara, wakaenda kumwacha mtu kama Gadiel Michael Kamagi, lakini wakaenda kumwacha mtu kama Dejan Djordjevic. Kwa ukiangalia ni rundo la wachezaji ambao wamekwenda kuacha. Na sasa mwaka huu tayari inasemekana kuna listi ya wachezaji ambao watakwenda kuacha, japokuwa wenyewe wanafanya siri, lakini basi watu tayari wameshaanza kujua kwamba kuza chini chini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ili kuleta wachezaji wengine watakaoweza kwenda kufanya kazi katika iko kiunga cha Msimbazi. Miongoni mwa wachezaji ambao wako na hatihati ya kwenda kuachwa katika dirisha hili hapa dogo la usajili, hapa ni pamoja na Luis Jose Mixon Konde Boy, inasemekana kwamba wanataka wamtoe kwa mkopo ili aende akafue kiwango chake, wapate timu ambayo atakayeweza kwenda kucheza ili aweze kurudisha yale makali yake ambayo watu wameyazoea, kwa sababu pale unakuta nafasi ya kucheza na kuwa chache na wao hawana muda sasa kuanza kumvumilia mtu mpaka aweze kuwa fiti kwa muda mrefu, kwa sababu ameshapewa kama miezi sita bado mambo hayajawa vizuri. Kwa hiyo lazima apate timu ambayo yeye atakuwa na uhakika wa kucheza mechi baada ya mechi ili arudishe ile performance yake kwa nzuri na kuweza kujitreat yeye mwenyewe. Lakini mchezaji mwingine ambaye inasemekana Simba wanahitaji kwenda kumtoa kwa mkopo ni Aubin Kramo, kutokana na majeraha ambayo ameyapata, basi Simba wanakwenda kulazimika kutaka kumuacha ili atoke kwa mkopo kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baadaye, sivyo kuvunja naye mkataba kabisa ili kuleta mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kwenda kucheza kwa wakati huo, kwa sababu line hao wanahitaji mtu ambaye atakayekuja na kuingia kwenye mfumo na si mchezaji wa kwenda kumsubiria ili aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo tetesi zinavuma kwanza hao wachezaji wawili wa kigeni maybe wakaenda kutolewa kwa mkopo na kuachwa kabisa katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye inasemekana wanahitaji kumtoa kwa mkopo kwenda katika timu ya Singida Big Stars, na huyu si mwingine ni General Moses Phil, ambaye inasemekana wanahitaji kumtoa kwa mkopo ili kuweza kuleta striker mwingine ambaye ataweza kwenda kucheza katika eneo hilo. Una maoni gani mpenzi mfuatiliaji kama watakwenda kuacha hawa baadhi ya wachezaji? Lakini pia kuna mchezaji mwingine Saidoni Bazonkiza anahusishwa na tetesi, anahusishwa kwenda kujiunga na timu ya APR ya kule nchini Rwanda. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda vizuri, maybe tukamuona huko na wao Simba wakaenda kusajili mchezaji mwingine ambaye atakayekuja kucheza katika eneo hilo baada ya Saido, kama dili lake litakuwa zuri na APR. APR wako mezani ili kuzungumza na Simba kujua kwamba wanawezaje kumchukua mchezaji Saidi ni Bazonkiza Saido. Ni hayo tu kutoka director Alamfei official. Cha kufanya bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini ya video, pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea. Asante mpaka wakati mwingine, bye bye.